Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Ncic kumuamuru kinara wa Azimio Raila Odinga kujiwasilisha mbele ya tume hiyo ili kuandikisha taarifa kuhusu matamshi yake kuhusiana na mizozo ya jamii eneo la Kitui. Kulingana na viongozi hao, Odinga ambaye alizungumza katika hafla ya kurejea nyumbani kwa seneta wa Kitui Eneo Kwambua alitoa matamshi ya uchochezi kuhusiana na ni nani anayesababisha mizozo eneo hilo. Tunataka tume ya national cohesion ikabidhi hiyo kama incitement talks na iandike statement na juu ya kwamba kitu chochote kitokea Kitui County ama Makueni mbele hizo ni yeye ameleta hiyo hisia. Sijui ako na chuki gani na watu wa Northeastern, kura tulimpatia, tulisimama na yeye, watu wa Fafi na watu wa Northeastern yote walisimama na yeye. Na mpaka sahisi matamshi mabaya anayosema yote ni kuhusu watu wa Northeastern. Ni mtu amesema Mandera wasipatiwe allocation yao ya pesa, sasa anasema ni sisi tunaleta fitina Ukambani. Na anajua between Northeastern na Ukambani kuna Taarifa katikati, hata hatuwezi fuga huko. So tunataka tume la commission ya national cohesion imuite right honorable Raila Odinga na andikishe statement kwa nini ana incite watu jamii ya hizo familia wawili. Ni mambo ya fitina ambayo iliendeshwa na mzee Raila Odinga kuhusu wale wafugaji wetu ambayo wanaenda kuishi kupeleka mifugo yao kule Tana River and Kitui counties. Sisi kama wakaaji wa Garissa ama wa Somali kwa jumla, hakuna boundaries ambayo tuko Kenya, kila mtu anaishi mahali anataka. So hakuna siku kiongozi ambayo anasimama mahali na kuincite watu ya kuwa sisi ndio tunaleta shida. Na sisi wale tulikuwa UDA tuliambia wa Somali, chunga nini na hii mzee. Tunaambia Raila Odinga na serikali kwanza, especially NCIC, wachunguze hiyo statement ya hiyo mzee